atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Maandiko yanatuambia ni wengi watataka kuona ufalme wa Mungu, ni wengi watataka kumwona Mungu, ni wengi watataka kufika kwa Yesu Kristo, lakini hawataweza kuona kwa sababu ufalme wa Mungu lazima ukombolewe. Ndugu yangu, dada yangu, najua lazima uweze kukombolewa ndivyo uweze kuona ufalme wa Mungu. Watu wengi wanafikiria kwamba kwa sababu natenda matendo mazuri nitaona ufalme wa Mungu, lakini maandiko yanasema sio hivyo, lazima uzaliwe tena. Watu wamekataa kuzaliwa tena kwa sababu wanafikiri kwa sababu nikitoa sadaka na saka kanisani eti nitaona ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu hauonekani kwa matendo yako. Kitabu cha Waefeso 2:8-9, maandiko yanasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema, bali si kwa sababu ya uzuri wetu wala matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Ni wangapi wanajigamba hii leo ya vile wanasaidia maskini, wanafanya mambo mazuri hata kwa jamii, lakini hawataweza kuona ufalme wa Mungu kwa sababu walikataa kukombolewa. Na Yesu Kristo alituletea ufalme wa Mungu, akatuletea jinsi ya vile tunaweza tukakombolewa, ili yoyote mwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, hii leo uko na nafasi ya kumkubali Kristo na kumwambia, nataka unikomboe, nifanye kiumbe kipya na ulifute jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Lakini ni wangapi watakubali hii? Watu wamefungwa na kiburi, watu wamefungwa na kujipenda. Mimi siwezi nikakombolewa, sitaki kujua mambo ya Mungu. Lakini wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, kila siku na watu wanakuhubiria, Mungu anatutuma sehemu tofauti tofauti kuhubiria watu. Si eti kwamba tumekosa kazi, si eti kwamba watu wamekosa kitu cha kufanya, lakini Roho wa Mungu anatuma watu ili usiweze kupoteza nafsi yako, ili uweze kukombolewa, na ili siku moja ukisimama ana kwa ana na Mungu akuulize kwa nini haukukombolewa, usije ukasema sijawahi sikia habari njema. Hii leo tuko hapa uweze kusikia habari njema, uweze kukombolewa kama unaweza, kwa sababu muda ni mfupi, muda ni mchache, na watu sio wengi ambao wataweza kukombolewa, kwa sababu Yesu alisema njia ya kwenda kwangu ni nyembamba na ni wachache sana wataweza kuiona. Usidanganyike kuona makanisa yamejaa ukafikirie eti watu wote wameketi kwa kanisa wanaenda mahali. Kuketi kwa kanisa sio kukombolewa. Kufanya mazuri sio kukombolewa. Kukombolewa ni kumjua Kristo Yesu na kuokoka. Yesu Kristo alizungumza akasema, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Wengi wakamuuliza, tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Sisi ni wana wa Ibrahimu. Lakini Yesu akawaambia, kama unatenda dhambi wewe ni mfungwa wa dhambi, kama unatenda maovu wewe ni mfungwa wa dhambi, na lazima utaangamia. Na Yesu akasema, nimekuja kuwaweka huru, ili ukiwekwa huru utakuwa huru kabisa. Na ndugu yangu, mwana wa Mungu akikuweka huru utakuwa huru kabisa. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Na Mungu haangalii umetenda nini. Najua kuna watu wanajishuku, wanasema nimeyatenda mengi maovu, nafikiri ya kwamba Mungu hawezi akanikomboa. Kuna mtu shetani amemwambia, kulingana na vile unadanganya wewe hauwezi ukakombolewa. Kuna mtu shetani anamwambia, umeiba sana hauwezi ukakombolewa, umemkoa mshirikina hauwezi ukakombolewa,
Umekuwa kahaba uwezi ukakombolewa. Umeua watu uwezi kukombolewa. Hivyo ndivyo shetani anavyodanganya watu wengi. Lakini Yesu alisema hakuna dhambi ambayo damu yangu haiwezi kaosha. Yoyote yule atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Na watu ni wengi ambao wako na depression, wako na mawazo mengi. Wanashangaa ni nini itaweza ku satisfy nafsi yangu, kunifanya nisikie niko kamili. Watu wanatafuta pesa, wanatafuta mazuri, wanakuwa walevi, wanatafutana na marafiki, wanajaribu kujaza lile shimo liko kwa mioyo yao, kwa sababu hawajui ni nini naweza kuwasatisfy, kuwafanya wasikie kweli nimeshiba, niko sawa. Kwa sababu ulimwengu kila kitu chote hakiwezi kikakupa yale Mungu anaweza akakupa. Mungu ametuambia kwamba kama tutamsikiliza atatupatia chote ambacho tutaitisha, kwa sababu yeye mwenyewe amesema yeye ndiye njia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na yeyote atakayetaka kuja kwa Baba lazima apitie kwake. Hii leo ndugu yangu, nimekuletea hii habari uweze kujua ni nani anaweza akakukomboa. Na ndio nikupatie habari njema, lazima kwanza nikuambie shida yako iko wapi. Watu wanaenda kanisani lakini wasijue shida yao, kwa sababu haihubiriwi siku hizi. Kanisa imekuwa ni mahali watu wanaenda kutoa tu pesa, lakini ni lini wanazungumza kuhusu neno la Mungu? Ni lini wanaambia watu shida yao? Watu hawajui shida yao iko wapi. Watu wengi wanafikiria mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, sihitaji chochote, mimi bora pasta anasema niko sawa, niko sawa. Lakini sio hivyo ndugu yangu. Maandiko yanasema ya kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kitabu cha Waebrania 3:23, sote tumetenda dhambi. Hakuna mtu anaweza sema mimi sijawahi tenda dhambi. Ni nani anaweza simama akasema yeye si mwenye dhambi? Kwa sababu kwanza lazima tujue dhambi ni nini. Maandiko kitabu cha Yohana wa kwanza kinatuambia kwamba dhambi ni kuvunja sheria za Mungu. Na kama umevunja sheria za Mungu, wewe umetenda dhambi. Na sheria za Mungu ni zipi? Sheria za Mungu zimeandikwa kwenye maandiko, vitabu vya kwanza vitano vya maandiko. Tumepatiwa sheria za Mungu ambazo sio 10 peke yake. Sheria za Mungu ni 613. Na ni wangapi wamezitimiza zote? Wangapi wanajua mimi sijawahi tenda vibaya kulingana na vile Mungu amesema? Maandiko yanatuambia sote tumetenda dhambi. Kila mtu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama ushawahi danganya siku moja, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi pigana siku moja, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi kuwa na matendo maovu, wewe ni mwenye dhambi. Na maandiko yanatuambia wenye dhambi mahali wanaelekea. Kitabu cha Warumi 6:23 inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama umetenda dhambi, lazima utapokea mauti. Na ni mauti ya milele na milele. Maandiko yanatuambia utapokea mauti. Ndugu yangu, uko tayari kupokea mauti kwa sababu ya dhambi yako? Na ndipo Yesu anatuambia kwamba hapo mbele, Warumi 6:23 imetuambia mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu, karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kunayo karama, na karama ni zawadi. Zawadi ambayo inapatikana kwake Yesu Kristo. Na hii zawadi ndiyo habari njema, kwa sababu tunajua tuko na habari mbaya ya kuwa tunafaa kufa. Lakini Yesu akatupa habari njema, akatuambia kwamba si lazima ukufe, mimi nitakufa kwa sababu yako. Na akakufa msalabani ili wewe uweze kupata uzima wa milele. Yaani ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukimwaga damu yako kwa sababu ya dhambi zako. Lakini Yesu akasema hapana, shuka, wacha mimi nipande pale, ili kama utanikubali usife bali uwe na uzima wa milele. Ndugu yangu, hiyo ndio habari njema, kujua jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka.
kulingana na maandiko. Na Yesu habagui. Habagui aseme ati wewe ni mtu fulani fulani au mtu fulani fulani. Kila mtu anaweza akakombolewa. Haidhuru ni Mwafrika, Mzungu, Mwarabu, mtu wa aina gani, bora umesikia habari njema unaweza ukakombolewa. Maandiko yanatuambia kila yoyote atakayeliita jina la Mungu ataweza kukombolewa. Na habari njema ndio hii nimewaletea. Lazima ujue Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Na Yesu ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu ambaye alitumwa kuja hapa ili aweze kutukomboa. Na ukikubali hautapotea, utakuwa mtu tofauti. Na sio kusikia tu peke yake, lakini ni kusikia na kuelewa. Kuna watu wangapi wanasikia hii habari njema lakini wasielewe, wasiweze kuunderstand, kujua ni nini, kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndio Yesu alinikomboa? Yesu alikuja kukomboa walimwengu. Mtu yoyote ambaye si mwanadamu hawezi kukombolewa kwa sababu wako wengi. Hawezi kukombolewa, lazima uwe ulizaliwa kwa maji na vile vile kwa uzaliwe tena kwa roho. Maandiko yanatuambia kwamba Nikodema jamaa mmoja alimkujia Yesu akamuuliza, "Nitafanya nini niweze kuona ufalme wa Mungu?" Naye Mungu Yesu akamwambia, "Lazima uzaliwe kwa maji na kwa roho." Na Nikodema akamuuliza Yesu, "Nitazaliwa vipi tena? Nitaingia kwa tumbo la mamangu niweze kuzaliwa tena?" Naye Yesu akamwambia, "Sio hivyo, lazima uzaliwe kwa maji na kwa roho." Ndugu yangu, nataka kukuelezea kuzaliwa kwa maji.